Mambo zenu, naitwa Specyyy, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Na leo tunaanza kupika maini. Na tunaanza kupika mafuta kwenye sufuria yetu au pani ambayo unayopikia. Yakipata moto, utaweka vitunguu maji. Alafu baada ya dakika moja utaweka maini yako ambayo umeyaosha kwa maji safi. Alafu utaendelea kukoroga maini yako kwa muda wa dakika moja. Yakisha badilika kama rangi kama unavyoona hapo kwenye video, utaweka mchanganyiko wako wa kitunguu saumu na tangawizi ambavyo umevitwanga. Ukishaweka hivyo, utakoroga tena kwa muda wa sekunde 30 mpaka dakika moja. Kama unavyoona hapo nimeweka huo mchanganyiko. Baada hapo utaweka nyanya. Mimi nilitumia nyanya 3 kubwa, lakini pia sikuweka tomato paste. Kama unapenda au unayo, weka tomato paste. Utakoroga hapo kidogo tu kama dakika moja. Ikishakuwa sawa, utaacha, alafu utaweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi, utaweka garam masala. Baada ya garam masala, kama una masala ya maini unaweka, kama huna sio lazima, unaacha. Mboga tu inakuwa tamu regardless. Kwa utakoroga dakika moja, alafu utaweka maji. Ukishaweka maji, kufunika. Ukifunua baada ya dakika 5, utaweka pilipili na mboga zako ambazo ni carrot, hoho. Kama una hoho ya nyekundu na njano, unaweka hoho nyekundu na njano. Kama huna sio lazima. Then utaweka limao au ndimu. Basi kama umependa recipe hii, kwa sababu hapo ndipo mboga yetu inakuwa imeshaiva, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na tena kwenye video nyingine. Bye bye.